Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Toa Hamdungi Nyanza. Nyuma kamera iko ndugu yangu Mzamir Omar wa Kijongo. Tuko ndani ya viwanja vya Tanzilu. Ni Kawe Ukwamani, na leo hii tumekuja kupata burudani ya makaribishano baina ya Sawia kutoka pale Tandale pamoja ndugu zetu za kutoka ndugu zetu Zaino kutoka Zanzibar. Burudani ilikuwa safi sana, burudani ilikuwa murua sana, na hii burudani ipo ndani ya Farajangu TV. Na hapa tuko na msemaji kutoka hapa hapa Tanzilu Madrasa, Kawe Ukwamani, atatuambia mawili matatu kutoka hapo kwa darasani Tanzilu, tuweze kuyajua mengi kuhusu shughuli, changamoto, mambo mengi ambayo alipitia mpaka shughuli kuweza kusimama. Nikuombe kwako mtazamaji wa Farajangu TV, tupate mapumziko mafupi alafu tutarudi. Na baada ya matangazo mafupi, mwalimu atajitambulisha yeye ni nani na wadhifa wake hapa Tanzilu Madrasa, alafu kitu kingine kitaendelea baada ya maswali. Mwalimu, asalamu alaykum. Wa alayka salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina unaitwa nani? Kwa jina naitwa Ali Kiriba. Ali Kiriba, almaarufu? Almaarufu kama Stazidani. Stazidani. Naam. Sawa, mwalimu, leo ni siku special sana kwa na Tanzilu, na siku ambayo baada ya miangaiko ya miaka, miezi, siku, dakika, hatimaye leo imetimia. Ipi furaha kwenu nyinyi maandalizi ya shughuli hii, na unalipi la kuzungumza? Asante. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwamba mpaka sasa hivi ametupa pumzi na afya. Tunashukuru pia kwa kuweza pia kufanikisha kuwafikisha wageni wetu kwa salama wa Zanzibar, Zainul Abidin wamefika salama, alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa hilo. Na tuomba pia Mwenyezi Mungu ajalie pia hii shughuli yetu ambayo ameijia basi faane na iende salama katika vile ambavyo sisi tulivikusudia. Sawa mwalimu, tuanze makaribishano baina Zainul pamoja na Shujai Madrasa. Haya yalikuwa ni makubaliano au mipango kwenu nyinyi? Ilikuwaje? Tunataka tuweze kujua nyinyi kabla ya kukaa na Sawia, kulikuwa kuna pendekezo lingine au mliamua makaribisha na Sawia? Tangu mwanzo sisi tulikuwa ratiba yetu ndio hiyo, kwamba makaribishano ya ndugu zetu kutoka Zanzibar, Zainul bin Abidin, kwamba waje wakaribishwe na ndugu zetu hapo Dar es Salaam ambao ni Sawia kutoka Tandale. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mipango ya tangu awali. Wala si kwamba jambo ambalo limekuja tu kwa ghafla, la hasha. Na kwenye magano? Kwenye magano inshallah tulikuwa ratiba ilikuwa inasoma kwamba tukubaliana kwa wageni wetu wataagana na madrasa Al-Hazal kutoka huko kwa Tandale. Al-Hazal iko Magomeni, timu dunia. Naam, iko Magomeni, iko Magomeni. Lakini kwa muktadha wa ili jambo kwamba wametupa taarifa kwa mapita dharura zao ambazo zimefanya wao siweze kufika. Tulisikitika, lakini kwa kuwa sikote mpangaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wakubali nyuzuru zake, nyuzuru zao, tukaamua kutafuta mbadala wao ambao tumewaalika ndugu zetu Shujai kutoka Tandale, ambao wao ndo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia utasimama kwa ajili ya kuagana na ndugu zetu hawa Zainul Abidin kutoka Zanzibar. Kwa fikra ya kinifu, first choice inakuwa ni the best kuliko second choice, na kwa maelezo na muktadha wa viongozi waliamua kutafuta Al-Hazal timu dunia kukaa na Sawia. Kwa kawaida tunaweza kusema kwamba Al-Hazal wangeweza kumudu Zainul kutoka Zanzibar. Je, kwa Shujai inaweza wakamfiti mgeni wenu? Kwa hilo unajua siku zote hata kwenye mashindano watu wanashindana wengi, lakini lazima upate namba moja. Si kwamba wewe ulioshinda kwamba hawezi kuwa namba moja, isipokuwa katika lazima apatikane yule mtu ambaye bwana huyu tuoto mapendekezo mengi, lakini akangukia kwa ndugu zetu kabla ya Shujai kwa Al-Hazal. Lakini sasa ndio kwa kuwa umetokea dharura, tukaona tupate mbadala wao, ndio tukachukua sasa chaguo la pili baada yao. Lakini wote walikuwa katika orodha hiyo ya kuwa yani tulikuwa tunapanga nani akae naye, nani akae naye. Sasa kwa sababu basi tumweke kwanza huyu. Ningekuwa akipata dharura basi tukachukua yule mbadala ambao kwa katika list ile, lakini sio kwamba yeye si best. Okay. Naye yuko vizuri na ndio tumemwamini kuja kukaa na kuagana na ndugu zetu. Mwalimu, kwa kuendelea tunataka tujue
ya ratiba ya shughuli kuanzia leo baada ya makaribishano kuisha. Kesho ni siku ya Ijumaa, kuna kipi ambacho kinachoendelea na Jumamosi pamoja na Jumapili? Naam, kwa mujibu wa ratiba yetu leo ndo ilikuwa tunaanza shughuli kwa maana kwamba ya ufunguzi, kwa maana kwamba makaribishano ya ndugu zetu Zain pamoja na hawa sawia ambao tayari chafanyika, alhamdulillah tunashukuru Allah. Ila ratiba ya kesho ambayo ni siku ya Ijumaa tarehe 12 kutakuwa na hafla au shughuli ya watoto kwa ajili ya kuwasikiliza, kwa sababu hapa tuna madrasa pia watoto tunafundisha. Kwa hiyo kesho ni siku pia ya kuwasikiliza, tuangalie hivi ambavyo tunavyowafundisha wamevikariri vipi katika namna gani. Kwa kutakuwa kuna shughuli itaanza asubuhi mpaka mida ya jioni. Baada ya shughuli hiyo kutakuwa kuna hafla baada ya shughuli, ambayo hafla hiyo tumeifanya kuwa ni hafla ya kusherehekea na madrasa nyingine tofauti, zikiwa kama juma zitakuwa kama 4 hivi na sisi wenyewe tutakuwa 5 pamoja na ndugu zetu Awazainu. Kwa hiyo kesho kutakuwa kuna madrasa 5 baada ya shughuli ya watoto. Usiku kutakuwa kuna madrasa 5 ambazo tutakuwa tunafanya, yani kama kusherekea, sio jamvi, ni kama sherehe tu. Basi mwalimu, tunataka utusomee hizi madrasa ambazo kesho zitakuja kuburudisha katika viwanja vya Tanziru. Kwa kesho kwanza tutakuwa sisi wenyeji katika hiyo shughuli. Pia wapili watakuwa ni ndugu zetu Awazainu, wameomba wana kidogo watuchangamshe baada ya kutoka kwenye jamvi la makaribisho. Wameomba pia wafanyaje, watukaribishe kwa kuwa watu wa burudani na wana uwezo, wakaona hata tungane na sisi. Na watu watatu ni Nuru Karimu, hawa ni madrasa Nuru Karimu, ipo hapa Pakae maeneo ya Bondeni kule, na watakuwa ni hao. Na wanne watakuwa ni Nuraini, watakuwa pia. Na watano ni madrasa anuali hii ya kutoka Mabibo. Ehe, na pia kuna Ikhwatul Maarifa. Kwa zote hizi zitakuwepo kwa ajili ya kusherehesha shughuli ya watoto. Baada ya shughuli yao wa watoto wakipumzika, sisi tunaongea sawa kubwa usiku kwa ajili ya kupata burudani, kwa ajili ya kukaribisha rasmi ule usiku watu waliokuwa tunaomba kila siku, yani wa shughuli kubwa usiku ambao tumeupa jina kwa usiku wa dunia. Kwa nini usiku wa dunia? Usiku wa dunia kwa sababu tuna jambo letu katika huo usiku. Ni surprise ndio tukaipa hiyo jina la usiku wa dunia. Kwa hiyo sasa mabibi na mabwana, mashehe, maustazati, maustazi na kadhalika, tunawaomba kesho muhudhurie mapema. Shughuli itaanza mapema kwa mujibu wa ratiba zetu. Baada ya swala tuisha, tukishafika madrasa, tukishafika alikuwa zile, basi tutafungua rasmi shughuli yetu. Kwa hiyo sasa ndani ya hiyo shughuli ndio kuna surprise hello, maana ya usiku wa dunia ni nini? Hiyo siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 13 kesho, ambayo umo pia tumealika madrasa pia za kuwepo pote, washikiana nazo kwa ajili ya kufanikisha jambo letu la huo usiku wa dunia. Mwalimu, tunataka tuweze kufahamu hizo madrasa zitakazosherehesha ndani ya usiku wa dunia ni madrasa gani? Madrasa ambazo zitasherehesha katika usiku wa dunia, kwanza tutakuwa sisi wenyewe ambao ndo wenye shughuli, sawa, wenye jambo letu. Alafu pia tutakuwa na Hizbullah kutoka Tandale watakuwepo pia, na tutakuwa pia na Baitu Baidhwa. Hawa ni madrasa tu kutoka hapa Pakawe, ni majirani zetu na ndugu zetu. Pia kutakuwa na Kamaria kutoka Bagamoyo, na pia kutakuwa na Sidrat Muntaha pia kutoka Tandale huko. Tutakuwa na Swabirina kutoka Ubungo na madrasa Wakfu. Hao ndio ambao watakuwepo kwa ajili ya kusherehesha na kuupamba huo usiku wa dunia. Mwalimu, tumezungumza mengi sana kuhusu Tanziru Day, na mpaka tukaweza kufahamu kwamba umeitwa usiku wa dunia na watazamaji wameahidiwa surprise kibao zitakazoweza kufanyika. Tuje katika kufunga haya mahojiano yetu, una lipi la kuambia mashabiki, wadau, wapenzi wa Madufu ndani ya mwaka 2024? Wategemee nini kutoka madrasa ya Tanziru? Kikubwa wategemee burudani na pia wategemee maarifa, kwa sababu hiki ni chuo ambacho kinafundisha na pia kinatoa burudani. Kwa maana kuna tuna vijana tunawanua kutoka wakiwa chini, tunawapandisha tukifika pia kwa kubwa, tuna darasa pia za watu wakubwa, kocha za watoto wale, afu mapisi za wakubwa. Kwa hiyo baada hapo kuna burudani sasa, ndo kama hizi ambazo tunaziomba. Pia sisi madarasa yetu yashirika na shughuli mbalimbali kama maulidi, harusi, majamvi kama hivyo, na pamoja na shughuli za mihadhara hii. Kwa hiyo tunawaahidi makubwa, na kikubwa tusapoti kama vipenzi vyao. Swali la uzushi,
ikitokea leo hii pap Tanzilu wanaletua shughuli au Tanzilu wanataka kukaa jamvi, wewe unatamani ukae jamvi na nani katika kanda hii au Tanzania bara? Kwa kuwa sisi tunajiamini, sisi yote nataka kuja aje. Option yako ya kwanza, first choice. Atakaye kuja aje. Atakaye kuja aje. Kwa Zanzibar? hata kadhalika hivyo hivyo. Mfano pap kwa Tanzania bara, unakutana na Isla au unakutana na Khazari, unalivi na gozogoza. tunawamudu. Naudu. Naam. Kwa Zanzibar kukutana na Khalid bin Walid au Shamsia Thalithu, tunawamudu. Safina, tunawamudu. Basi na sisi tuseme kwamba tumeamua kufanya mengi na tumeamua kumudu ndani ya madufu haya Tanzania. Tunapatikana Tanzania bara, tunapatikana Tanzania visiwani. Ulikuwa nami tu Hamdungi Nyanza, nyuma kamera alikuwa ndugu yangu Mzamiru Kijongo. Nipende kwa kufunga, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Wa hadha, salamu alaikum wa laafu aminkum.